Wacha tumpigie, wewe ndio utajua kuongea naye vizuri. Sawa mam. Ndio hiyo inaita. Hello. Hey, hello. Wakire. Hey, Wakire buya. Charity anataka kuongea na wewe. Ati Charity? Eh. Kwani hayuko sure? Ndio amekuja, anasema ati ametumwa sifikris ya shule. What? Ati sifikris ya shule. Jesus is not. Ati ametumwa nini? School fees, ma'am. School fees. Sufirikis. Hey! I don't need to meet me. Eh, tukua guangea na yeye. Dad. Ati umetumwa nini? Karo ya shule, dad. Ati umetumwa karo ya shule? Yes, dad. Sinili kuchukulia NHIF. What? NHIF, dad. NHIF siniehosi, dad. Kwa niyo haigwezi ikatumika? NHIF ni different na school fees, dad. Sikwari niambia di NHIF hui nasimamia biliote. Hala? Hala? Ulisikia wapi? NHIF ni different na school fees, dad. Kwa nini wamekufukuza kutoka shule? Si wange nipigie simu kwa akiwa kwa shule. Mbona sasa wanakusumbua kwa njia? Eh? Ama kama hao walimu wanataka pesa sana, si wakuchie pasi kwa nyumba? Jesus is Lord! You know you can be prosecuted for that!